Yup. Watu wa Njile wa Filipi 2:2. Ijazeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinena mamoja, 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 mamoja. Ijazeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinena mamoja, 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 mamoja. Wenye mapenzi mamoja, mkinia mamoja, wenye mapenzi mamoja, mkinia mamoja, wenye mapenzi mamoja, mkinia mamoja, wenye mapenzi mamoja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu amhesabie mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwepo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye ni mwanzo alikuwa yuno namna ya Mungu, na kuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu, akatoa namna mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Naam, mauti ya msalaba. Ijazeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, mamoja, mamoja. Ijazeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, mamoja, mamoja. Nieni mamoja, nieni mamoja. Hiyo ndiyo nyota ya toba, nyota ya toba. Mama jusi waliona nyota kwenye kona, wakainuka pamoja, Bethlehemu kumona, kumona. Balaki na Balamu mbali walimwona, utukufu wamenona. Alikuja kwa Yohana siye na mwana Zekaria, akashangaa Masia kutoa makosa aswa yaliyompotosha Hawa, akawa kama hatia. Ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, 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 mkinia mamoja, mamoja,